Wakenya ndugu zangu, wakubwa wadogo, nataka ni waombe asubuhi ya leo ya kwamba kila mtu ajiandikishe ama ajisajili na SHA, kwa sababu SHA itaenda kutusaidia. Na mimi kama mkarabati mkuu, nataka niombe ndugu zangu wa Kenya, aswa wale wa kiwango ya katikati, kiwango ya chini, mtu asiwadanganye. Mimi kama mkarabati nimekalia na nimefuatilia mambo na SHA. Nimefuatilia na kukalia kwa sababu mimi ninaamini kwa upande yangu. Ninafanya harambee kila wiki ya wagonjwa. Ninafanya harambee kila wiki ya familia wenye wameshindwa kuzika mtu wao. Kwa sababu ya bill, kwa sababu ya uwezo hawana, kwa sababu pia ya ile kutokuelewa. Ndugu zangu, SHA ilibadilishwa kwa sababu ndio ikuje kuanzia chini kwenda juu ama juu kwenda chini. Na ninaomba wenzangu, ndugu zangu wenye wanajiweza, pia ikiwezekana, kama wewe ni mtu huko una uwezo, wewe ni mwanabiashara, tafadhali saidia familia yako to extend ili tupigane na magonjwa. Mimi na support SHA 100% kwa sababu harambee tunayofanya kila siku, ikifika wakati SHA itakuwa inalipia kila mtu, tutakuwa tumega gharama ya harambee kano. Kama vile Kibaki alikuja na mambo ya CDF, tukaweka shida ya kuuliza wazazi pesa ya kujenga shule, ikawekwa kando. Tutakuwa tumepiga hatua kama Wakenya. Na ndugu zangu wa Kenya, nataka niwaombe pia. Mimi na wengine tuko na mshahara ya kiwango ya juu. Tuweze kujisajili pia ili tubebe wengi wetu mgongoni mwetu. Tuende mbele zote. Nimeona ndugu zangu wakipiga kelele kuhusu SHA. Wao ni watu wanaweza kwenda Nairobi Hospital, wanaweza kwenda Karen Hospital, wanaweza kwenda hospitali zote za juu. Yenye mimi nazaenda na mwingine na mwingine. Na that's why wanataka kumislead watu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, by February SHA itakuwa imechongeka kabisa. Sasa hii tuko about around 80-85%. Na waomba wale wa kumislead watu, msiwasikize hao watu wa kumislead wananchi. Sisi zote turegister SHA, tufanye bidii kila mtu akuwe na kadi yake ya SHA, tafadhali. Msidanganywe na mnabwenyenye wenye waelewi harambee ni nini. Hawaitwi harambee, hawajui mwananchi wa kawaida kule chini anapitia nini. Na waomba ndugu zangu, kila mtu asubuhi ya leo, kuanzia leo turegister SHA. Asanteni sana. Ya pili, mimi nataka niseme hivi kuhusu ndugu zetu bishops na wa Kenya, wa Kristo na Waislamu. Hakuna siku sisi kama viongozi tumaenda kanisani na tukasema tuko na pesa ya kudonate ama tumaijipeleka kwa harambee. Mimi ni Mkristo, nililelewa kanisani kuanzia Sunday school, na nimejua kuanzia nikiwa mdogo ya kwamba kanisa haina kiti yoyote, haina namna yoyote. Kanisani ni waumini, mimi, wewe na mwingine, tunachanga, tunatoa fungu la kumi tujenge kanisa. Lakini nashangaa sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigana kelele mambo ya kanisani. Kwanza nataka niseme hivi, sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, na tunaamini tutaenda mbinguni siku moja, na tunaamini ya kwamba tuliambiwa tumeenda kutengenezewa makao. Lakini pia mimi na wewe jua ya kwamba Ukristo ni wewe mwenyewe. So
mimi nikiwa mwanasiasa kama kiongozi, wewe ukiwa bishop, ukiwa pastor, ukiwa father, sisi wote ni binadamu. Na wewe uko na makosa kama bishop, hata kwa familia yako, hata kwa kanisa. Mimi niko na makosa kama kiongozi. Kila mtu hapa ako na mambo yenye lazima atakosea mahali. Na ndio mimi nataka niombe siku ya leo ya kwamba mwananchi ule mwenye ana abudu katika kanisa lolote lile ama msikiti lolote lile, ni wao ndio wao wanachanga, na wao ndio wana tuita, wanasema tusaidie jamani tuchange kanisani ili tuombe ama tuabudu mali safi, mali ya heshima, mali yenye Mungu pia atafurahi tukiwa tunaabudu mali safi, mali iko na heshima. So nataka niombe ndugu zangu bishops, naona mmekasirika na sisi mpaka mnasema mtaka kurudisha pesa yenye tumetoa kanisani. Nataka niwaombe msamaha kwa sababu labda sisi tunawakosea, sasa singine tunaenda direct kanisa pale chini, na kumbe labda ulikuwa unataka upitiwe ndio tufike pale, ama sielewi ni nini, kwa sababu wale pastors na fathers wale pale chini na waumini wa kanisa, labda unapata ni watu wanachanga mpaka wengine hata wanatoka kanisani because wanaambiwa kila wiki changa. So nashangaa sana wewe mwenye huko hapa juu unapinga kazi inafanyika pale chini. So tunaomba msamaha kama tumekosea, lakini fungu la 10 lazima tutoe, kanisa lazima tuende, na tutaendelea. Hiyo nataka niombe kabisa bishops mtusamehe kama tumewakosea kwenda pale chini bila nyinyi. Ama kama kuna kitu kingine hapa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnafaa kutuelekeza, sio nyinyi kupasua inji. Ama sio nyinyi, na wengine wanasema hata watataka kuitisha maandamano. Sijui hii binguni. Number 3. Dollar ilikuwa 160. Sasa hii dollar ni 127. Bei ya unga ilikuwa 250. Sasa hii ni 100. Najaribu kuuliza ndugu zetu wenye wanatukashivu, wenye wameamua kuwa opposition, bishops ndugu zangu, si mkiongea yale mabaya na yale mnaona ni mabaya, muongee pia yale mazuri. Number 3, housing project tulikuwa na 8000 ilikuwa inaendelea. Chini ya mwaka mbili tuko 124,000 inaendelea sasa hivi. Number 4, bei ya mafuta ilikuwa imefika 218. Sasa hivi ni 180. Bei ya sukari ilikuwa imefika 250. Sasa hivi ni 110. Bei ya fertilizer ilikuwa 6500. Sasa hivi ni 2500. That's why bei ya gharama ya chakula imekuja chini. Kenya Power ilikuwa imeanza ku make losses. Nasikia sasa wanapeana dividends same na KenGen. Kenya Airways ilikuwa inaleta hasara kubwa sana. Sasa wamepata profit mpaka wanasema wataenda kununua ndege zingine. So ndugu zangu, mkiongea yale mabaya, jaribu pia kupatia credit Dr. William Ruto kwa kazi yake. Atumtetei kwa sababu ni rafiki, ama atumtetei kwa sababu tunajuana. Tafadhali penye pia kuna credit, mweke credit. Semeni fanya kashifu yale inafaa kwa zivyo, lakini pia mpatie credit kwa penye anafaa kupewa credit. Kitu mimi najua na yeye nitasema wazi ni cash flow ndio kuna shida, burning bills ndio kuna shida. Lakini tumemanage deni, tumemanage vitu zingine zote. Hata hiyo tunaenda kufanya management, by next year tutakuwa stable kabisa. So wale wanapenda kusifu shetani, shetani ashinde. Hii inji lazima ibadilike, na lazima tuambiane ukweli. Asanteni sana.